hope you guys are doing great. We are here with our super couples, the Bolz family, to go inside the T25. Na tunataka tujue wako waje. First of all, luku tu. Sijui kama mneza zoom. Hey, luku. Mko waje. Tuko poa. The Bull. Yes. How are you? I'm good. Unafeel aje ukiwa na baby girl mrema? Of course, vizuri anytime. Ukiwa na kuoga poa. So leo tuko hapa hivi because of T25. You guys are here to support Njugush. What are your expectations? Vibes on vibes on vibes. When you see Njugush, you know it's vibes throughout. Yeah, so I'm expecting to have lots and lots of fun throughout the night. Okay. Yes. Me pia, of course, ni vibes pia. I guess nimekuwa into the kwa yangu ya kwanza kuja ile physical. Hizo zingine imekuwa tu online kidogo. Yeah. So najua ndazibamba pia. Naamini Njugush mbaya sana na wakavije. Yeah. Maybe tuambie kidogo relationship yenu na kina Njugush kwaje? Sisi sana saidi yangu sana ni Joe. Kama juzi venye tumemuhusu hapo kwa meme and all that. But tunaangalia nga sana. Tukianza nga YouTube pia tulikuwa tunaona kwa mtandao pia. Tunaona vitu wanafanya na tunaadima vitu wanadu. Yeah, so si pia ni mafans. Sipokuwa mabishi si ni mafans wao pia. That's why tuko hapa kwa support pia. Yeah. And what is that one thing you love about Njugush Doria? He's an actor or an actress. Anafanya vitu mingi, pia you have a lot that you do. The fact that I love him, his jokes are zinakuanga too natural. As in, he doesn't have to think about a joke. Yeah, inakujanga too natural. I love that about him. Yeah. The Bull? Mimi napenda yeye mwenyewe ni mfani. Akikuja tu hapo utaanza tu kucheka, una guess. Hata bifuanze kutoa juu. Yeah, yeah. And being a young couple, you guys are really doing good. Acha niwaambie ni wapatie flowers zenu mapema. You really doing an amazing job. Mnaka vizuri and watu wengi sana tunawaangalia pale nje mnatu inspire. What is that one thing that you guys, when you look at yourself, you are so proud of yourself? Kitu tu moja mkijiangalia sema, "Hey, we are so proud of ourselves as a couple." Me for me ni please tumefika. Naweza sema tuko proud. Penye tumefika hivi ati tuko naye bado hapa sasa hivi. Tuko two feet. And you see you're looking so good. Maybe any inspiration can you for life? Like what motivates you the most? As a couple. You know, we can't give up. I guess in love you know, to with each other, for each other. You need to put your moral. As in kiamuka uone. As in unaamuka tunapata unapenda mtu. Unadima mtu kila time. Kumaanisha yani life yako inakuwa so easy. Inakuwa so perfect. Yani mwanaume sisi tunapenda kupendwa pia. Tunapenda mapenzi. Tunapenda ku. Na ukipendwa vizuri pia life inakuwa poa. And maybe you talk to Njugush and unaweza tuambia kwanza expectations zenu za leo ni gani before you talk to Njugush? Expectations. Me, I just hope. I'm not even hoping. Njugush, all I can tell you is the sky is never the limit. Yeah. Keep pushing, keep going, and you're inspiring us. Usi waisa how you kitu. You're inspiring us and keep inspiring us. Yes. Mimi Njugush na wakavijini za wambia tu, tuzidi kuzidi. Na manze muna inspire wase wengi sana huku inje. Una get venye issue venye imekrum. Ma youth, ma Gen Z, wase wote wameja huku hivi. Wana inspire wase wengi sana. So wazidi kuzidi pia. Yeah. Harusi lini? Soon. Soon haifiki. Doria utaki. Doria. Ebu mwiza. Ebu tujibu ya swali. Wajibu. Si mrembo ni wangu. Sasa si harusi pia ni yangu. Sasa si hata anataka. Wewe kama online, aunties online. Wewe ni wakule kidogo. Auntie online. My in-laws online. My in-laws. Soon. Tunawambia. Yes, soon. But in soon. Tunateta Doria juu ataki kujiongea. Najua. Nasema gaibi. Vitu poa zi utake time. So, pole. Doria uko sawa. Iki take time. Niko poa. Kama nikitupoa. I'll be patient. Unataka harusi yako ifanyikie Kenya ama outside? Kenya. Why? Ndio kila mtu atoke. Ndio mkuje mkule pia. Sisi wote mteka kasarani basi. Tuteka mbali mtakuja aje. Tunataka mkuje. All right. Thank you so much guys and enjoy the day. Thank you. Okay. Bye. Thank you.